kwa kuongeza machache. Wakenya wenzangu, tuko na shida. Na hii shida sio yetu, lakini ni shida ambaye tumeletewa kutoka nje, na ni shida ambaye inakumba karibu kila taifa duniani. Sisi hapa kwetu tumeweka mikakati ya kupambana na huu ugonjwa. Lakini ndio tufaulu, lazima kila moja wetu ashikilie pahali yeye yupo. Kuna wengi ambao wanachezea huu ugonjwa. Na wenzangu, nataka niwaambie, ugonjwa huu hauna mpaka. Hauchagui mdogo ama mkubwa. Hauchagui tajiri ama maskini. Hauchagui mtoto wala mzee. Sisi wote tuko hatarini. Na ndipo tuwasema, ni jukumu la kila Mkenya kujikinga, kukinga wenzake, kukinga familia yake, na ndio tuweze kuhakikisha ya kwamba hii jangwa imetuacha bila kuumiza au kumaliza Wakenya wengi zaidi. Sisi zote twajionea yale ambao yamefanyika katika mataifa makubwa na tajiri mara 20 kuliko sisi. Mataifa ambao sasa kwa sababu hawakuchukua hatua mapema, sasa wazika wananchi wao katika mass graves kila pahali. Wenzetu, tusifike hapo. Wenzetu, tutii sheria ambazo zimewekwa haswa na wizara ya afya. Pahali ambapo tupo sisi kama serikali, hatuna haja yeyote ya kunyanyasa Mkenya yeyote. Yale ambaye tuwafanya ni kuhakikisha ya kwamba tumelinda maisha ya Wakenya. Kwa ukweli, huu ugonjwa pia umesababisha uchumi wa taifa letu na uchumi wa dunia mzima kuzoroteka. Wengi wamepoteza makazi yao katika mahoteli na kwingine kwa sababu ya huu ugonjwa. Na sisi tutaendelea kujaribu kuona kwa muda huu wa hatari tutaweza tusaidiane kwa njia gani. Lakini kuvunja sheria haitatusaidia. Lakini kwa kutupiana maneno haitasaidia. Hii ugonjwa yatuhitaji sisi wote tuje pamoja, tupange pamoja, tushirikiane pamoja, Kenya iwe kitu kimoja, tupambane na hii jangwa, alafu pamoja tushirikiane, turudishe uchumi wetu na tuweze kusonga mbele kama taifa. Kwa hivyo mimi naomba kila Mkenya, tafadhali shika doria pahali ulipo. Na kwa wale wachache ambao wanachukulia ugonjwa huu kama mchezo, mimi ningependa kuwaonya, tusiwe ni sisi ambao tutaletea taabu wengine. Na wale ambao watapatikana wakivunja sheria, tutawachukulia hatua kali kabisa. Lakini pia tukifanya hivyo, tuendelea kushukuru maofisa wetu ambao wanafanya kazi usiku na mchana ya kutulinda. Yangu ni kuwauliza tuendelee na tujaribu sana kuhakikisha ya kwamba tuatii na tuhakikisha ya kwamba Wakenya wanatii sheria, lakini pia tufanye kazi yetu kwa njia ya huruma,
tusinyanyase wa Kenya wenzetu, tuwaongeleshe, ndio waweze kutii bila kuwaumiza, kwa sababu sio haki kuumiza Mkenya mwenzako. Muongeleshe na umuambie hatari ambayo anajiweka yeye mwenyewe na ile ambayo anaweka kwa wenzake. Sitaki nilene zaidi kulipo hapo, yangu ni kuhakikishia kama serikali ya kwamba tutaendelea kufanya lote tuwezavyo kuhakikisha ya kwamba tumeokoa maisha ya wananchi wetu, lakini pia tuendelea na mikakati yetu ya kupanga vile taifa letu tutaweza turudishe uchumi na makazi kwa wananchi wetu, na ndio dunia iweze kurudi pahali ilipokuwa mbele ya huu ugonjwa kutupata. Mimi nasema Mungu awabariki nyote, Mungu awalinde, tuendelee kuombea taifa letu, tuendelee kuombea wale ambao ni wagonjwa na wale ambao wanashikilia doria katika mahospitali na kwingine. Na mimi sina shaka tukiongozwa na Mwenyezi Mungu tutapata ushindi kwa hii jangwa ambayo imetukumba kwa sasa. Asanteni sana.